Na mkaribu. Watu sita wanahofiwa kuaga dunia kwenye Timbo katika kaunti ya Mombasa baada ya kuporomoka kwa Timbo hilo. Inadaiwa kwa mamlaka inayodhibiti mazingira NEMA ilikuwa imefika kwenye eneo hilo kutathmini hali kwenye kwari ya Kashani eneo la Kisauni. Serikali ya Mombasa tayari imefunga eneo hilo huku sasa uchunguzi ukianzishwa rasmi. Oh yeah. Yeah, nafanya rec tu. Kuna watu zaidi ya sita au sita wamefinikwa. Na sisi kama county tunafanya kila jitihada kuhakikisha kuwa tumewa recover either alive ama injured ama in whatever condition, because as you can see the situation is very tense and we have the expertise, tuko na expertise ya wale workers wenye wako hapa iko kwa hali ya juu, na tuko na hakika kuwa tutaweza kutamatisha hii kazi kwa muda mfupi unaowezekana. Hii njia tutafunga, hakuna njia yoyote malori iweze kuingia. Hatuwezi kubali watu wetu kufariki kwa sababu ya tamaa ya matajiri. Tumeelewana? Kwa hivyo hapo hiyo hakuna mtu ambaye kwamba ni afadhali tujue ya kwa tutafutilia, lakini mkiniambia taisheji ni afadhali watafute kazi ambayo kwamba yenye sio hii. Tutakuja kuuana hapa bure. Mtazamaji, walimu watakaojihusisha na mitandao ya jamii kama vile WhatsApp na Telegram wakijadili au kupanga kuhusu mitihani.